Saini wako nde maandamano nunda sa makina sikira matuma kenekana. Ai. Sume kwa kiandamano bora wenyori ya matuma nimekatia ukule maidi. Tuzi nji akumu. Eriche mbeli ya akura wako chaku urelo bukara. Ai. Uwe fule ronyere mbunyasa ya kwa kwa ifura. Mboe kutia mkunda kuchukure imo imo efu yasi. Mboe kutia mkunda sinja kwa mbunyasa. Karaka kutia mbunyasa. Nida mkule imbegu ya. Nino menye nunu. Ninda ya mkule imbegu kwaza. Ha. Menye nunje kana ulito. Echitu kuchene ichimbu kutia karaka. Sinu wareja kusifuja. No menye kusifuja kusifuja. Sawa. Yezo kama kasu. Nika mkule imo yu kutia. No no. Lume chida katu yoni kata kucha kura kira sina mnu. Ino lenga zibara ngana zifuwa. Na pasirewa matuka. Zenya kucha kubanyua. Ai. I am here. Ingia badana, ingia badana, rakai ingwa.